DJ Cobra, piga tena, piga baba, siona. We Cobra. Hey, hey. We nenda gamwambie. Nenda gamwambie. We nenda gamwambie. Lingi ya nyota angu, nenda gamwambie. Lingi ya nyota angu, nenda gamwambie. Wake kwa kisila. Mapenda na komando. Doma naona bodaka kuoha ufundishu ikongu. Maya nambabe mapele. So masikini hata matajilwa nalia. Kani matajilwa. Ona mobeto kajwa na msuri. Kama malaika. Weyalima kajwa na msuri. Kama malaika. Wameacha tia. Sikilanga changu mwenyewe ni mili nani. Sikilanga changu mwenyewe ni mili nani. Minalia, nelilia ba. Nailia, nelilia ba. Pole kaka, pole we. Wela ya mapenzi mpatiane kupenda. Wenye shida tagumilia. Wela ya mapenzi mpatiane kupenda. Wenye shida tagumilia. Nipende tupendane kama hata wabaya wakose hakusema. Oya, sikia. Eti si ulisema mechoka penzi langu. Apo. We mwenyewe si ulisema simu sikupigiege. Nini? Si ulisema mechoka penzi langu nililia mie. Si ulisema simu sikupigiege. Wewe. Apo. Haya piga Cobra, piga baba. Apo. Cobra unapiga tena. Halo dadi. Nimeona nikupigie. Halo. Bora nikupigie. Naona umejisahau dadi. Maisha mebadilika kila mtu na mwanae dadi we. Na siku ya tatu ya rudi nyumbani. Mama kikupigia unasema uko kantini. Hey. Jana nimekuona ba dadi. Unaikosea ndo. Unaikosea ndo. Naikosea ndo. Apo. Naikosea ndo. Ah, we Cobra we. Naikosea ndo. Apo. Sasa utanishauri nini kusungo? Utanishauri nini kusuko? We baba wewe. Wea. Apo. Wea acha. Ni ujana. Ujana. Wea acha. Ni ujana. Yeni we kula tu ujana. Kula tu. Kula. Kula. Wea acha. Ni ujana. Watoto walukonde. Wea acha. Ndiyo jana. Watoto wakonde wapi. Kati kati. Siogope sugu. We DJ ina kama msuko mepanda usiogope sugu. Sugu, sugu, sugu. Kama gagari mejea kwa miguu usiogope sugu. Apo. Etena. Anapo kujaga Ibilisi. Apo nipo. Uwaga kuna mambo mengi anatokea. Mengino anauwa anakuenda jera. We kabisa. Atulie Ibilisi. Ibilisi kamfanya mjomba kapotea Dar es Salaam. Hajarudi tena kijijini. Asi tulia wangu Ibilisi. Kija kupanda ndakuja pata kesi. Basi tulia wangu Ibilisi. Kija kupanda ndakuja pata kesi. Yako na juo meumizwa sana. Watoto wa kutapata tu wangu ni fariji. Kulia Ibilisi. Kulia shetani. Yani Ibilisi. Kulia Ibilisi. Watoto wa yuki. Kulia shetani. Nini? Omba Mungu mashetani ya sinipa. Mama. Omba Mungu Ibilisi ya sinipa. Apote. Omba Mungu mashetani ya sinipa. Mekobla. Omba Mungu Ibilisi ya sinipa. Nini? Unasema? Kati kati walikuja mbio mbio, watarudi mdogo mdogo. Si walikuja na kamera wachukue video. Yule pale JV akaja na kamera. DJ Cobra.
wekundu alikuwa ajui watoto wa mafisa kama wamevungwa. Kumbu alikuwa ajui watoto wa mwembe songo kama wamevungwa. Miziki ya masela mara ya mwisho hii na kupigia. Hakuna kama niko mara ya mwisho hii na kupigia. Mara ya mwisho hii na kupigia. Mara ya mwisho hii na kupigia. We deo kiduku. So kawaida pigenda siku nisi kupigie mpenzi wangu. So kawaida pigenda siku nisi kuone. Hila una siku ya tatu hata messages ya kutumia ujulizi kwa nini. We pita na zako. Una siku ya tatu hata message sija kutumia ujulizi kwa nini. Wapi habari ya milia wanao. Sababu najua najua wapi ulipo. Hata message zangu tonzona tena mara ya mwisho hii na kupigia. Wewe tena nimechoka kusumbua moyo wangu. Hii ni Sua FM Radio Morogoro. Mimi nimechoka kusumbua moyo. Anaitwa Niza simela tena. Mimi nimechoka kusumbua moyo wangu moyo. Anaitwa Niko Smart mtaalamu wa hizi kazi. Mimi nimechoka kusumbua moyo. Madere baba yaji sauti. Na mimi nataka ni enjoy. Na mimi nataka ni enjoy. Sikia unasema na mimi nataka ni enjoy. Wape we Cobra. Na mimi nataka ni enjoy. We even ya director. Moyo sukuma damu lakini mapenzi wache wenyewe. Moyo sukuma damu lakini mapenzi wache wenyewe. Najutia muda wangu nilopoteza kwako. Watoto wa yungi. Ningefanya mambo yangu sasa hivi ningekuwa tena bajaji. Hata ni kwa nijue. Na mimi nitambe. Ungekuwa na bajaji. Ije Cobra nijue. Na mimi nitambe. Kama unataka kuenjoy nyosha mikono juu. Hapo mnanyosha mikono juu. Asitende mikono juu. Weka juu katikati mikono juu. Ndio kwa kwenye bajaji. Weka juu basi twende mikono juu. Msinyoshe. Weka juu katikati mikono. Weka juu, we unanipa uchisi, unanipa azimu, unanipa uchisi, unanipa azimu, unanipa uchisi, unanipa azimu, unanipa uchisi, unanipa azimu. We Cobra utaua. Unamsikiliza Cobra. Tena, anaitwa Niza simela. Ngoja atoe rada kidogo hapo. Hai! Tena, kwamba unachua, unaweka. Unachua, unaweka. Aleta Niza simela wewe kamatia hapo. Hapo ndio pekewe. Atari, atari, atari. Wewe mwendo kasi. Nini? Usema kweli nimenasa. Sina ujanja. Usema kweli napata tabu. Sina ujanja. Ona nimeuza boda boda. Meuza kitanda. Nimeuza vitu vya ndani. Oh mimi oh. Iliweje. Nikajichanga na wanangu twende Sauzi. Nalia oh. Nalia oh. Inauma. Wapo wengi wamekwenda chache wamerudi. Na sote walorudi wana mafanikio. Wakikwambia kuna la wongo. Wakikwambia ukenda tapata la wongo. Ukenda takukimbia. Wanajiposti kwenye magari majumba ya kifahari. Wala mso maisha yao. Ukenda takukimbia. Ona niko yuko moro anaishi. Osea yuko matombo anaishi. Niza niko moro minaishi.
alafu maisha yanaenda pia. O jamani mtoto akilia wende mwache mkate, anaambiwa asiki. Ona mtoto akilia wende mwache mkate, anaambiwa asiki. Wewe nini tena? Nikitazama milima ya kwetu. Watu cha mote. Kuja kwanza isikilize kidogo yani, atoe comment zao tutapita nayo. Nikitazama milima ya kwetu ndipo tumewekea nukta hapo. Niza tunaenda kuisikiliza nyimbo. Lakini pia natamani tuizungumzie hii nyimbo. Idea ulipataje? Na umefanyia kazi studio gani? By the way pia tumalize kwa sababu uko nje ya muda. Alafu tuisikilize ngoma. Ngoma nimeifanya kwa kisesa. Kisesa. Pia idea nimeipata mtaani. Mtaani kwangu pale ninapoishi Mwembe Songo pale Tokosta. Na kweli kuna vijana. Yaani ina maana wao mawazo wao yapo ni kutoka tu kwenda mbele. Yaani hawaamini kabisa kama wakikaa hapa Moro wanaweza wakafanikiwa. Umeona? Na kweli hapa kati tu kuna mission fulani imetokea. Kweli kuna wazetu kama wawili wameachia huko huko yani. Umeona? Kwao mimi waga pia napendaga sana kusikiliza redio nini. Hicho kitu nasikiaga kinaongelewa sana.